saa ngapi? 6 in the morning. Okay. Ama kama ni nakuwa na kazi nyingi, naweza kukuja nifanye jioni baada ya kufanya jo ya kazi, but it's always good kuanza in the morning kwa sababu then inakupatia unakuwa alert, mentally alert. Mentally alert. Unafanya like how many minutes? Karibu 1 hour plus. Nafanya 40 cardio. Hiyo ni kwa machines. Hii tummy trainer na hii treadmill. Alafu nikimaliza nafanya lifts kuinua hii. Hii ni ya tumbo. Hiyo ni ya tumbo? Hiyo ni ya tumbo. Hiyo ni ya cardio. Kila nalala hapo nikiinua. Kiinua. Kuhakikisha kwamba your breath iko sawa. Yes. Then baadaye unamalizia na? Namalizia na hizi. And then sasa nafanya stretches. Stretches. Kisha you start your day. Yes, yes, how kisha does your day look like? Of course, you know, being a politician, napata tuko na watu wengi sana ambao wanakuja hapa. Wako na shida mbalimbali, school fees, wengine wagonjwa. So nina watu wangu ambao wanaenda wanafanya what is called wanawavet, wanajua ni gani anataka. Kuna sababu kuna wengine ambao wanakunyanga kila siku. Sasa wale lazima wawe marked kwamba kama wamekuja na mekusaidia, at least upatie wengine kuna nafasi. Kuna watu wanamkanga hapa ndio nyumbani. Wanakuja hapa ndio nyumbani. Tunawakaribisha almost on a daily basis. So like, zigi like a day, how many people can you see? Watu wengi, inaweza kuwa hata 50. 50 ama hata saa zingine 100, both hapa na kule Bungoma kwenye ofisi. So sometimes nikiwa na mikutano zingine na schedule hapa. So kuna schedule meetings naweza kupata, especially kama leo umeona nimekuwa nakutana na ASK, national officials na wale wa county, sorting out certain issues. Before that nilikuwa nakutana na watu yangu ya human resource kusort out vitu fulani. So kuna hiyo mikutano ambayo tuna schedule, and then also zingine ninaenda field. So nikiona kama watu kama paka saa 3 saa 4 ninaenda sasa field ku maybe kwa kukagua miradi na kukutana na wananchi na kufanya baraza na kuongea na wao. Yaani umekuwa mtu wa nyumbani kabisa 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 kabisa. How did you find yourself in politics? Hiyo ndio kitu ningependa kusikia while you are walking out of this place. Yes. Lakini najua there are a lot of activities. Yes. Zenye you do. Politics najua siku hata nilikuwa nimeamua kwamba politics ningeingia baada ya kumaliza kazi yangu ya utawala. Hapa nilikuwa niende ningie siasa baada ya kumaliza huduma yangu ya public kama public servant. Sababu kama ningekuwa in public service ile ya kawaida, ningekuwa na retire September mwaka huu. So nilikuwa nimejipanga kwamba nitaingia siasa baada ya kufanya public service, lakini wakati sasa tulikuwa na katiba mpya ikaingia, ikawa wamebadilisha mfumo wa mambo mengi, devolution ikaingia, na mimi wakati huo kumbuka nilikuwa katibu wa kudumu katika wizara ya livestock. So nikaona, nikapiga hesabu, nikaona hata serikali gani ikiingia, hakuna vile sisi wote tulikuwa 43 munaweza toshea. Toshea katika serikali ile kama ilikuwa ya Uhuru ama ya Raila. Kwa hivyo mimi nikajipanga, nikakuja ground. Na unajua wakati nilikuwa PS, nilikuwa nimesaidia watu huku sana na mambo ya ng'ombe. Kulikuwa na mradi katika wizara. So kuanzia Mount Elgon, wa mama wengi, big groups niliwapatia ng'ombe. Kwa hivyo likawa nimejulikana. Na nikiwa pia DC na DO, nilikuwa na tournament, nilikuwa naitwa Lusaka Cup, mambo ya youth. Kwa hivyo jina ilikuwa imetembea kila mahali. Kwa hivyo nikaona kufanya utafiti kidogo, nikaona naweza kuingia kwenye siasa, naweza kujaribu nikuja. Ndio nikateuliwa kuwa governor wa kwanza 2013. Yes. Na watu 243,000 ambao ni first governor Bungoma. Hivyo ndio niliingia siasa. Baadaye nikakuja nikakuja 2017 nikakuja, lakini unajua vile ilikuwa, mimi nikawa nimesimama na chama ya Rais Uhuru Kenyatta na Ruto Jubilee, na huku ikakuwa iko NASA ndio wengi. Sasa tukakangana, tukapambana, lakini si kufaulu, lakini nikashindwa na kura 20,000. Lakini baada ya hapo mheshimiwa rais na wisdom nashukuru sana the current president na yule president aliyestaafu, wakanipa nafasi ya kwenda kuhudumu kama speaker wa bunge la Senate. Na bado uka make decision ya kurudi. Ndio sasa nikapokuwa huko nikasikia tena pressure ya watu kwamba wanataka nirudi. Na nikaangalia huku nikaona watu huko wajaridhika. Na pia nikapiga hesabu nikaona unajua speaker unateuliwa na chama ambacho kina watu wengi wale ambao wame katika bunge. So vile kura ilikuwa inaenda ilikuwa clear itaenda upande gani. Kwa hivyo mimi nikajipanga nikasema badala ya kungoja
nikuje pengine nipewe nafasi na hiyo ni bahati nasifu. Which might not come. Might not come. Nikasema wacha nijipange na raia. Ndio nakuja nikarudi tena. Ndio sasa. Ningependa kujua when you're not here working what you're doing. Na hiyo najua iko huko nje. Huko